Niliona juzi vijana hapa Uasin Gishu, vijana wa hii town yetu, vijana asolas, wameandikiwa mabarua kutoka kule Nakuru, sijui na cohesion, ya kwamba waende waandikishe statement kule Nakuru. Mimi nataka niambie hawa watu wa cohesion, tafadhali, hiyo mambo mnasema ati hawa vijana ni wachochezi. Nasikia mmeita kule Mandago, mmeita koti moja, mmeita vijana wengine hapo kutoka town, na mnasema ati ni incitement. Mimi nataka niwaambie nyinyi wenyewe ndio inciters. Hawezi ukakuja ukachukua watu wanafanya kazi yao, wanafanya asoli yao, ati unasema unakuja unawapeleka kule Nakuru waandikishe statement. Mimi nataka niwaambie watu wa cohesion, mfanye kazi yenu na heshima kidogo. Mimi mmenishika mara mingi, lakini kwenda kukaa chini vizuri, hiyo kesi zenu na kuanga fake. Hiyo incitement mnajaribu kufanya hapa Uasin Gishu, tunajua mmepanga namna ya kuincite watu. Mimi nataka niwaambie na msikize kwa umakini, hawa watu mmewaita watakuja waandike statement. Hawa wananchi hawatawahi kuwa provoked hata siku moja. Tunajua mnajaribu kuchochea wananchi, lakini tunataka tuambie nyinyi, hii safari yetu ya asla, safari hii ya Kenya Kwanza, ni safari mpya ya kubadilisha Kenya. Hatuwezi kupigana tena, hatuwezi kugombana tena kwa sababu ya maneno ya kura na incitement hiyo yenu. Mulitushika hiyo miaka yote ine, mumetuangaisha, mumetufungia maaccounts, lakini kwa sababu Mungu ni mzuri, bado tunasimama, tunakula, tunakunywa na tunatembea. Imebaki miezi mbili, pia nyinyi muende nyumbani na hiyo maneno ya serikali chafu. Hawa viongozi mmewaita, hakuna shida, lakini mimi nataka niwahakikishie wananchi wa Uasin Gishu ya kwamba Uasin Gishu hii itakuwa ya amani zaidi, na kura ya 39 mwezi wa 8 itapigwa na amani zaidi kushinda kura zote zenye zimepigwa katika taifa la Kenya. So nyinyi watu wa cohesion na DCI, tafadhali mtafute kazi nyingine. Hapa Elgeyo Marakwet, hapa Pokot, hapa Baringo, hapa yote kuna shida ya watu kuuana kwa sababu ya mvugo. Mchukua yao polisi, muende muandike statement huko kwa wakora. Wacha kuja kuchukua watu wako peaceful town na mnasema ati mnaenda kuandikisha wa statement ati kwa sababu ya incitement. Mimi kama kiongozi wa hapa Uasin Gishu na kiongozi wa bonde la ufa, tunahubiri amani kila siku, na tunataka tuwaambie amwezi tatua shida zetu, sisi wenyewe tutatatua shida zetu wenyewe hapa. Na tulisha kukubaliana kama Kenya, kama Uasin Gishu, kama bonde la ufa, ya kwamba iwe unatoka sehemu yote ya Kenya hii, wewe ni Mkenya so long as uko na ID, hata kama hauna kipande ya shamba, lakini wewe uko na ID ya Kenya, wewe ni Mkenya. Hii mambo mengine ya kuita watu kuandika statement ni upuzi na ni ujinga ya zamani. Na tunataka tuambie mshindwe. Hatuwezi kukubali mkuje mchochee wananchi na mnajifanya ati nyinyi ndio mnatengeneza. Hapana. Hiyo ndio nataka niwaambie, mkae mkijua sisi tulipita hiyo maneno ya vitisho ya polisi. Tulipita hiyo maneno ya kufungiwa account. Tulipita hiyo takataka yote mmetufanyia. Lakini tunataka tuhakikishia kwamba amani ni hao wananchi wataweka, sio nyinyi kutuletea uchochezi. Sina namna hiyo.